Onde não muito espera agora, assim é na Mirani. O que eu vi agora é que vai ser mais, se viu, assim é na Mira nem muito mo. Se é na itense coaria que itense coaria que é mo, ite manja lá se é o mireco, não rumo nito quando se é to na ita oni. Imenya ge in angoro ni muembu akamenya ni muembu karenga undu ire wa kiembu ne okinderwe na tue ene twose itemireu to hakikishe tue to ikuthaino ni tutura vota kutuma kiembu gitikaure andu na institution ma university na masukuru sikirere bidii mono kumenyerera uvoro wa andiomi no sietu iraura Dheri wa mareto ane Frida Karani ndagitare. Mwega? Mwega renge? Kiembu ni kiega? Kiega biyo. Omondhewe mudhenya wago kongwira International Mother Language Day. Mudhenya wago kongwira ruga ya yeto ya kwaria kana ya gusiarwa nayo. Nironawe mudhenya wavata muno ni guoto hakikishe. Ondoire wa embu otira uriranzi. Mudhenya inotole ni turaria kezongo kenge muno na kezweri. Natukaruta nasia na sieto wataguo. Tuka soka tuke edho mithia kevaranja muno na geitaliano na gespanish. Luga siya na kuhunja na nikuwa keembu, keviete, kiorete. Kwa huo umonde, tukwa tanirete na mofo dramas. Ava, turauga ondoire wa keembu. Neo kinderwe, na tue ene, tuwase etemireu. Tu hakikishe, tue tue kwa dhaino, nitu tura vota kutuma keembu getikaore. Nigo siya na sieto ika vota kuerewa korea moembu au mete. Na ndo aria yenge aruga nyingi tofauti tofauti. Koko kwe na ndo akuma Njaruo, kwe na ndo akuma Masai, kwe na ndo akuma Mbaruya, kwe na ndo akuma Geko, na nito wata nilete omonde na nilona weyo ndo wavata. Wakungu ira koko kwa International Mother Language Day weke kagawa mwaka wa mwaka, na nilenda kwete kia tue taembu. Tungio sete mirele tuugage wa mwaka na wanginyote toka kungu ira mudhenyoyo. Ungekorwa we mudhenya mwega muno na we na mwago na njirele ya giriri kite. Vama getoa, pita kwa obandia gatumo, na wetu ni kuku embu, onango kwa kumete mwono wa wenyeje, kuka kweta kwa kieni, ni muembu karenga. Na muembu karenga, ni kurumiri ya undoile wetu, umonde ni mwenye wa kurumiri ya undoile wetu wa kiembu. Na nikanasi ya nasi yetu ya iguka bubari yetu, itikate kiembu, tondo weta kwa wedhire, yani wedhire wa getene. Ava siya na siya to ina tena tondo. Aria ma na siya na siya to aria nini aria batu siya kete tu ene. Magi a siya na maato ka na siya ra kuta oni. Siya na itese kwaria ke embu ite manyaga siya umireko. Noru ni tuku anda siya na siya to na ita oni. Imenyaga in angro ni muembu akamenya ni muembu karenga. Na akamenya gue ta ngui ngui. Tono matisi ngui na indue. Meta ka ngui mbori. Amona ngombe makauga ne nyamu. Tono matio na ngombe. Matuga kondo tauni kondo taengui ko taembuli kana ngombe. Nune turenda muno we odoire wetu kumenyelia siana na nigetha imenyage ona ko ni mutima kamenya mutita uga wita kwa muringa. Uga wengi wita kwa mrembu. Uga wengi wita kwa atia. Ege tene pio. Nigu anange di zukuru akauru wa mutu wita kwa atia tondu wana nimbisi ni magoshaga. Liga mai zukuru mata kumenya. Ni atia makuiro. Tondu mwana ukamuria mutita uga uta uterwa ni Nede kanao mawe, uga wita kwa watea, dange menya. Nwa zokila buwaka na uwe, hauno wako. Lutu wenda siyana, ilutu wa kiembu, na kumenya metea kiembu, na mutule wa muembu, nigeza tukoretu na kitamandu nigeto, kiutu tangeta. Tuene, nitue karaka tuwezi ya gia, maundumasi ya na isu inako. Lakini siye karamu nututaku siyo na hiyoka, wananisi ya regia ozoe kito wali na ozoe matiku menya kito wali. Liundu kona, Tuvado kumuno, liuno watu shoka nile, tumenye wanaria maena kuu, ni makarutuwa kiembu ya nakoa, ni madomore mare, kanawe gale na kuu, na kuwa marutaka. Kuhu maundumo mwangio kawega, muembu noe iga, tura muembu ya tura. Luemboro tui nagarwa movu dramas. Ni luemboro wega, tondo nilugo tuwe zile akuruwe to makinaga, na tutiendaga kurota tonne kiembu. Ni luemboro wate ne muno, nane turuwe leto wanatuwe, Nanti tuh hendak wanah tuh kiuma bos, ya negara itu katiga itu gue ikemanya ga. Lukoi ruin pura ini gue nih ya, dewa itu karena nih ama gue itu, nama tiga hati, madi nabi udah ambil nih udah nasi ya nasi ya noike ada komennya. Kau mikir ku, nabi ini gue nih ki.
nyimbo ino ima ndo menge muno tondo riga muna tukina nyimbo cia kiembu twinaga nundu wa uya kwa inagwatene tarigu andu mabandite mwere ndia mwere makera nimaukaga makagia nyimbo cia kuina magikera makenete nyimbo cia kuina makinyucu makenete nundu nimakithige na makigia indo cia kurea ugu nigu utumete tukoga tuyo na kuiga undu ira ucio nigu ndukathie nae Kushukuru university and pia UNESCO kutambua kwamba katika sherehe ya siku ya leo ya kimataifa tupate kuwa katika kaunti ya Embu hasa katika university yetu ndani ya kaunti 47. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ni tunuku na hatuwezi kuchukua jambo la kawaida. Kama nilivyosema awali ni kwamba lugha ya mama. Lugha ya mama ni lugha ambayo inabidi tuirudie na tuienzi. Sababu lugha hiyo inaleta jamii pamoja. Lugha hiyo inaleta kujitambulisha wewe ni nani. Na ukiona hata wakati huu unapo usijitambulishe unatoka wapi. Sasa hiyo ni njia moja wapo ambapo unajaribu kuiua. Lakini kuhamasisha kutoka kwa watoto wadogo kwamba wakapata kujijua na kujua lugha yao, huwa kuna ile hali ya kujisikia kweli niko na identity, natoka wapi. Katika nyanja za kikazi kutumia hiyo lugha ya mama, nakumbuka sisi sote kwamba tulikuwa nakaa pamoja zamani zile, kaa pamoja na toa stori za kina mama za kwa lugha ya kina mama, na zilikuwa zinaingia katika mili yetu na tapia katika fikra zetu, na si rahisi kutoka mpaka sasa hivi tunazikumbuka. Hivyo mbinu hiyo serikali pia inaendelea kutumia kwamba ikapata kudumisha hali hizo, ili pia kwa mambo ya usalama ikapata uweza kuboreshwa. Sababu unapomwambia mtoto kilugha kwamba hili jambo na lile si nzuri kwa sababu ya hivi na hivi, na tumeishi miaka hii yote na lugha hii na hali hii, mtoto yule anajivunia na si mwepesi kutoka nje tena kuweza kuedha kuchokoza jamii nyingine katika jamii zetu tunazoishi. Asante sana. Tutaacha changamoto na ningo jiria kwa university, we are ready to take the challenge. Na tuerwa UNESCO kana ulumo wa mabururi ni matengete coming 10 years. Nikita chigwe hile 10 years of indigenous knowledge. Na netu kumenya as a university. Lima miyake nye kumitu kumwe tukinye ketie ikinyuarimwe inene muno. Na ningwe shi ya puta tukweta kwambiliri as a university. Itu ambe tumenye au tunki umbago sekugat mother tongues ino tuenashio. Of course in Kenya, but tuki ambago ya atore Embu. Nigeda tuone language, mother tongue. Tunki umbago mepake nji atia. In this digital era, wazoku director atuela, ni mwatnue pake njue na ekiroe in view sasa, na mauntu maria mange tuinamo in the internet, WhatsApp, what. Nundu shana shetu hiri mbere muno na mauntu mau. Nikadari utu mbere kumanenkera anise platform ya kumba kudoma mother tongue. Na ningwe siya tuyo as a university, mkukia chari jinu as the vice chancellor. Na ningwe nda in the department of humanities, mambiri yewe shiri ya mauntu how to make these languages. Indigenous languages or language of our mother tongue or the mother tongue language as part of our curriculum. Nipenda utu tumetuwe part of the curriculum. Nikedangu ikorwe ni mwe aida tukikwe tukido midagia ukwe. Kogu nikwenda kumwela te challenge utu anenkerwa as a university tukumeyokia. Na miyake kumi ejete nga ya tutedetie ndekuga tukinyete ikinyware mwera asha mono. Mother language ni important mono atabura ndauga in my speech ngona kanira itomi nyenge mono itomi bakupe mugwanja ira ibati
kana advantage ya kudoma mother tongue. Na kimo kila important muno ni ati mwana doma mother tongue ni atukala culturalized or socialized properly. Kundu nungu ichetuera kwa asie na mira ni mutumwa. Uivyo nivyo waenga wasema, sisi vyo. Asie na mira ni mutumwa. Ni uchana ino shi yetu tukorela. Ntuko ino, uona marega kujua maina mother tongue, maka kacha. Niko na mati menjaga they are disoriented, mati menjaga where they belong. Leo tukona mwana ina kacha ni kitu important muno. Nuntu kacha ni ya utu na mother tongue ni wapo makadomi deriwa morality, ni wapo makadomi deriwa kutuweka umuntu, ni wapo makadomi deriwa mauntu mangi, maria mengi mengi. Ni kenda umuntu akura atuweke ni umuntu kuretari sasawa. Kogu ni important muno, katua ugati, mother tongue wanayo ni ndivyarotaka confidence. E riasha na kitu igukura nundu ni maria na language iria makumenya ni mwichita mbugira tare twa thoma gatwio twanenga kibwa gitu giata kwa monitor waria mother tongue wakiru ugatuka ndimo na yesu kanengero wa monitor ngenda utu ni kwenda utu kwa me language ingi lakini nundu ni twegu chaka ture comfortable kwa ria na language ya mother tongue kwa kutuka tikiria chana chetu chira ya language ya mother tongue they will be more confident makakura makai gusaga mari antu mari eganiriru namku na mauntu mengi mengi kogu language mother tongue language ni tukwenda tumeukie na ukubwa ambayo inatakikana na kitu tukina na njira mbari nikenda umbe kukinya bari ipati kwigweri. Thank you. Oh maleta mako bita wa ngiri ngira choka Secretary General, Kana CEO wa Kenya National Commission for UNESCO. Mudenyo ni munene, mudenyo ni uria urumwa mabururi maigire makiuga toga gukenerera na ni mudenya wa thiomi cia mami na waigirwe nigetha tuvote kumenyerera thiomi icio tondu nicionekete thiomi ino ni iraura ni irariganira na riu UNESCO ikona wa mwaka wa mwaka mweri 21 mwaka iri Februari andu magakenagirira kana makaririkanaga mboro wa thiomi cia manyina na riu wanakuma mwaka uyu miaka ino ikumi kuma mwaka uyu urambiririe iretwa Decade of Indigenous Language ati ni miaka ikumi igitwe ni UNESCO nikeetha andu na institutions ma university na masukuru sikirire bidii muno kumenyerera uhoro wa thiomi ino cietu iraura tondu ciana nyingi cietu iticiri thiomi rwa nyina na rwa baba ingi lakini riu mwaka uyu tukona ni undu wa gutumira technology tondu ciana ciatu riu iri mbere muno ni twathiire kwa viusasa twi kwa internet tukona technology kana internet niwe ivuthirwe kuthomithia thiomi ino iraura na koguo theme ya mwaka uyu wa muthenya wa International Mother Language Day irauga tugerie ugutumira technology kuthomithia thiomi nyingi na nikio gitumingwiraga ma universities no amathomithie mamenye thiomi ino itikaure tondu universities maina mweke wa kwandika maina mweke wa gwikira thiomi ino ituike nwaithomithague kana na mundu nwathome mwana nwathome iri viusasa iri internet iri iri yatugaga ikoti koguo nirauria university ava changamoto university sionde thiini wa Kenya igerie muno kumenyerera
ndio misi yetu itukao. Wana vamwangi uragia, wana asia liarema inasiana. Wanaone rutai siana diomi. Na tondo Ministry of Education yone augire tuthomithagie na rutiomi wa maito. Siana ire jire lire nini. Leke wanao alimu marumiri liyo. Tondo. Si, mwana akiaria rutiomi. Nure asia ritwe na guoni mami. No votaka kudoma wega na netu alivya muno na ne chief guest wetu Professor Daniel Mugendi no aliria finder ya gukorwa mwana akiaria hiyo miro yake yake ugo mudenyo amu duko turakenerera tukiugaga tukikariganirwe ne ndio misi yetu. Thank you.